Ndugu mtazamaji popote pale ulipo, natumai umeshinda vyema. Karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Tumekuandalia taarifa mbalimbali mkiwemo taarifa ya maombi ambayo yameandaliwa leo asubuhi, ambapo viongozi nchini wamepewa changamoto ya kutenda yale ambayo wanaahidi ili kuwa mfano bora kwa vijana na vizazi vijavyo. Na akihutubu kwenye hafla ya maombi ya taifa iliyoandaliwa na Bunge la Taifa na Seneti, Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba tatizo kuu linalokumba taifa hili ni tabaka la viongozi kukosa ari ya kutekeleza yale wanayotoa kwa umma. Mwanahabari wetu Zubeda Kome, mtazamaji, anatuandalia taarifa hiyo na itakuja kwa muda usiokuwa mrefu. Mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa Francis Ole Kaparo amewalaumu viongozi wa jamii za wafugaji kwa utovu wa usalama katika jamii hizo. Kaparo amesema kuwa viongozi hao wana nafasi ya kukomesha vita na mizozo kila mara, lakini wameamua kupalilia mivutano. Pata zaidi. Vita katika jamii za wafugaji vimeathiri jamii hizo pakubwa, hasa jamii za Pokot na Turkana, huku wanaoathirika pakubwa zaidi wakiwa ni wanawake na watoto wasiweze kupata huduma za masomo. Ni vita ambavyo vimehusishwa na mipaka, rasilimali na hata baadhi ya desturi za kijamii kama kulipa mahari, na hivyo kuwalazimisha baadhi yao kuiba mifugo. Viongozi wamefanya misafara ya amani mara kwa mara kuzungumzia swala hilo, huku baadhi ya wananchi wakiteta kuwa misafara hiyo imekuwapo bila kuzaa matunda. Hii ni mahangaiko katika ulimwengu huu. Ama mtu batie ruhusa kama mtu atinyonge, ndio tusione hizi vitu kabisa. Na tusione hata watoto wetu akihangaika. Hatutaki hiyo operation ati mwisi naachwa. Alafu mama nalia vile anataka kulia hapa hivi. Na ni machungu kwa sababu mtu akinyang'anya vitu na unalala kwa raha. Unafikiria hiyo mama analalaje? Ile resolution tumesema, na mimi nasema upende uzipende, amani itarudi. Upende amani itarudi. Katika misafara hiyo ya amani, viongozi wamekuwa wakiunga mkono hatua ya serikali ya kuwapokonya silaha raia wanaomiliki miongoni mwao. Mambo ya forceful disarmament, hiyo tunasema ifanyike. Hatuombi bunduki itolewe pale popote iko. Sisi tunaibana ng'ombe ya miguu ine hapa na kuuana, lakini Kenya mzima wanajua ile ng'ombe ya muhimu mali iko. Lakini mwenyekiti wa Tume ya Uwiano na Utangamano Francis Ole Kaparo amewalaumu viongozi wa jamii hizo kwa uhasama unaotokota, akisema kuwa walitoa onyo tangu mwanzo wa vita hivyo ila hawakutilia maanani. Alikuwa akizungumza alipokutana na wasomi kutoka jamii za wafugaji hapa jijini Nairobi, ambapo baadhi yao wamelaumu serikali kwa vita hivyo. What is it? These wars, these conflicts, they've been everlasting, sort of. We are also very disappointed with the national government, the people who are tasked to take charge of the security in this country. I think you've just heard, all of us, including myself, when I get to Rumuruti is when I say, nimefika Kenya. But you are also the ones, every time the government says we are going to have an operation to remove illegal arms, you are the first people to complain. So each one of you is hoping that the guns must be taken from the next tribe, not from yours, so that they are helpless and you are armed and you kill them. Why this double speak? Why this double speak? Ni matamshi aliyotoa kwa machungu walionayo kwa jamii husika katika vita hivyo, akitoa kauli kuwa vita hivyo vitakamilika pindi tu viongozi na wasomi wa jamii hizo watakapokata kauli kuungana na kuanzisha harakati za kuhakikisha uwiano miongoni mwao. Nicholas Omboa, Mbiu ya KTN. Na mtazamaji, naarifiwa kwamba Zubeda Kome yuko tayari na taarifa ambayo nilikuahidi awali, ambapo viongozi nchini wamepewa changamoto ya kutenda yale wanayoyaahidi ili kuwa mfano bora kwa vijana na vizazi vijavyo. Akihutubu kwenye hafla ya maombi ya taifa iliyoandaliwa na Bunge la Taifa na Seneti, Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba tatizo kuu linalokumba taifa ni tabaka la viongozi kukosa ari ya kutekeleza yale wanayotoa kwa umma. Zubeda Kome ana taarifa zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta ameongoza hafla hii ya maombi kwa taifa ambayo ni ya 3 chini ya utawala wake. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa Wakenya kutathmini wakiwa taifa moja. Mambo yaliyopewa uzito kwenye mkutano huu ilikuwa kusisitizia umuhimu wa uwiano na utangamano, amani na usalama. Mbunge wa Kamkunji Yusuf Hassan ambaye alijeruhiwa kwenye shambulizi la kigaidi mtaani Isli mwaka 2012 aliwarai wa Kenya kuwa na moyo wa kusamehe na kuyaganga ya siku za usoni. It was a traumatizing experience of pain and anguish and suffering. I had the same feeling that many victims and families and their friends have. I was full of rage, bitterness, and the burning desire for revenge. But I must say, after much reflection and meditation, I found the power to forgive and move on. It was only then I became human again, and I got the power to heal and recover. And by the grace of God, I found my peace. Aliwarai wa Kenya kushirikiana katika kumwangamiza adui ambaye ni gaidi bila kujali tofauti za kidini na kisiasa. These are difficult times for Kenya. It is perhaps an opportune moment to ask, where do we go from here? And what kind of nation do we want? And how do you and I and all of us together can contribute to that Kenya we desire? What kind of legacy do we want to leave behind? A united and a prosperous nation, or a divided people and a broken country? Hotuba yake ilikuwa yenye mvuto mkubwa, huku kila aliyehutubu akiomba taifa kuiga mfano wake na kujifunza kutokana na mashambulizi ambayo yameshuhudiwa, na zaidi kutoa mapendekezo yatakayotoa suluhu badala ya kuligawana taifa katika misingi mbalimbali dhalimu. When Hassan spoke here about the challenge of terrorism, the fact that despite the huge challenge that it poses to our security, terrorism has not managed to divide us. So I think, to me, the only message I have is, as we reflect and have self-reflection, is just again to ask ourselves, are each and every one of us doing that which is right by our people, right by God, in order to make a difference in the lives of people? Naibu Rais amesema kuwa japo taifa limeshuhudia changamoto za kiusalama, bado limeorodheshwa miongoni mwa mataifa bora barani kwa wawekezaji. We have many reports, very good reports. As recent as a few months ago, Kenya was rated as among the 7 destinations that are best placed in the world for investment. And that is our country, Kenya. In another survey, Kenya was rated the country that will have the fastest growing economy, the 3rd fastest growing economy after China and Philippines in the whole world. That is our great country, Kenya. Palipo na wanasiasa hapakosi utani na ucheshi, wakitumia nafasi hii kuonyesha talanta zao na sifa ambazo mara nyingi huwa hazionekani. Secondly, when the chairman announced that Jacoyo Mbiu was going to read Jacoyo Mbiu was going to read the scriptures, I thought it was a mistake. But not until the president pointed to me that Baba Yao was actually in the choir. Wengi pia walimtakia rais hekima ya kukabili ufisadi nchini. Zubeida Kome, KTN.
Na mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo biwi la simanzi limetanda katika eneo la daraja 2 Kisii baada ya mvulana mmoja kusombwa na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha katika eneo hilo. Inadaiwa kuwa Cosmas Maranda ambaye alikuwa mwanafunzi wa darasa la 6 katika shule ya msingi ya Bosire alisombwa na maji alipokuwa akielekea nyumbani. Kamanda wa polisi wa Kisii Simon Kiragu ameomba walimu pamoja na wazazi kuwa waangalifu zaidi hasa wakati wa msimu wa mvua. Mwili wa Maranda ulipatikana leo asubuhi na unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali kuu ya Kisii. Yesterday between 4 o'clock and 5 o'clock there were heavy rains in Kisii County generally, extremely heavy rains. And these rains, it's not that our drainage system is bad, it's because Kisii is very hilly and the water drains from actually up from the hills to the valleys. So at around this time, one of our kids by the name Cosmas Maranda, the child was going home, and on crossing a normal road which has a normal culvert, and the child slipped and was actually instantly swept into the culvert. This culvert, of course, is connected to the rivers. The child was pushed into the river daraja 2. Mola wafariji waliopatwa na msiba huo. Seneta wa Garissa Yusuf Haji sasa anakosoa mbinu zinazotumiwa na vikosi vya serikali kuwakabili wanamgambo wa Al-Shabaab katika eneo la kaskazini mashariki. Akizungumza na KTN siku moja baada ya mashambulizi mapya katika eneo la Yumbis katika kaunti anayowakilisha, Seneta Haji amesema kwamba ili vyombo vya usalama kufanikiwa kwenye operesheni zake yafaa vianze kufikiria jinsi Al-Shabaab hufikiria. Haji anapendekeza kuwepo vikosi vinavyoendesha operesheni vichakani bila kutumia magari ama ndege jinsi wanamgambo hao wanavyofanya. It is not proper for us to have generation of uneducated youth, and therefore everything must be done to make sure that the children get their education. And we should not give a room to Al-Shabaab to feel that they are winning. Human intelligence is superior to any kind of technology. And you can get human intelligence when you have people who understand the language of the people, who can go to places that are usually not very common place to go. And this can only be done by local people who understand the language, who know the culture, who can interact people and pick their names, and even get unintended conversation, and even engage people into giving information without any kind of inhibition. You cannot win this kind of a war by either coercion, threat, or mistreatment of the people from whom you want to get information. When people are mishandled, the only information you get is the information that you want to get from them. It may be false, it may not be true.
Na tukisalia kaskazini mashariki, viongozi wa kaunti ya Garissa wamefanya mkutano leo katika eneo la Mbalambala kujadili njia za kuhakikisha sekta mbalimbali hazisambaratishwi na ongezeko la ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Aidha, kwenye mkutano huo baadhi ya viongozi wamemkosoa waziri wa elimu Jacob Kaimenyi kwa kile wamekitaja kuwa kutoshughulikia changamoto ambazo zinakumba sekta ya elimu katika eneo hilo. Na sasa mwanahabari wetu wa Garissa Hamza Yusuf ambaye alihudhuria mkutano huo ana zaidi ya kutueleza kuhusu yale yaliyojiri kwa njia ya simu. Hamza, iwapo unanipata, zamu hii ni yako. Naam, asante sana mwenzangu Mary Kilobi, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa. Niko katika shule ya msingi ya Kasha, eneo bunge la Mbalambala, ambako viongozi kutoka maeneo tofauti ya kaunti hii wameweza kufika hii leo ili kuchangisha fedha ya kuweza kujenga shule moja hapa. Walichukua fursa hiyo. Kilobi, labda unanipata? Naam, nakupata vizuri sana Hamza. Viongozi hao waliweza kukutana eneo hilo, na pia waliweza kuchukua fursa ya kujadili masuala tofauti ya kiusalama, hususan yale yanayokumba sekta ya elimu katika kaunti ya Garissa, Wajir na Mandera, ambapo waziri wa elimu Jacob Kaimenyi alitaka baadhi za shule eneo hili kufungwa kufuatia kuzorota kwa usalama kwa siku mbili zilizopita. Kwenye mkutano huo, gavana wa Garissa na Jama na mbunge wa eneo hili la Mbalambala Abdikadir Aden wamesema waziri Kaimenyi akubali kushindwa na kazi, kwani wanasema kufungwa kwa shule za hapa si suluhu ya kuweza kutatiza masuala ya usalama, bali ni kijingizio tu. Vile vile seneta wa Garissa ambaye pia amehudumu kama waziri wa usalama wa kitaifa alisema kwamba maafisa wetu wa usalama waweze kutumia mbinu sawia na za magaidi ndiposa waweze kukabili na firifike vya kundi hili. Pia seneta wa Garissa alisema kwamba kuwepo kwa wanajeshi katika mji wa Kismayo bila shaka ni pengo kubwa linalohitaji kujadiliwa kwa kina. Pia walisema kwamba wametumia labda walizungumzia vile vile waliwataka serikali kutosajili vijana wa eneo hili kama maafisa wa kijeshi au polisi, na badala yake kuwalazimisha vijana hao kuwasomea ualimu, ndiposa labda wajaze pengo la uhaba wa walimu unaoshuhudiwa katika eneo hili la kaskazini mashariki. Kilobi. Naam, asante sana Hamza Yusuf kwa kutupa ujumbe huo kutoka kaskazini mashariki mwa taifa hili. Mtazamaji, tutakuletea taarifa zaidi mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo. Tukiendelea na taarifa zetu, waliokuwa wakimbizi wa ndani kwa ndani baada ya machafuko ya mwaka 2007 sasa wanaitaka mahakama ya ICC kutupilia mbali kesi inayomkabili naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang. Waathiriwa hao wa machafuko hayo ya mapema mwaka 2008 wanasema kinachofaa sasa ni maridhiano. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo. Hawa ni Wakenya ambao baada ya machafuko ya uchaguzi wa mwaka 2007 walisalia kuwa wakimbizi wa ndani kwa ndani, na miaka 8 baadaye wameamua kuandamana, mara hii wakitaka mahakama ya ICC kutupilia mbali kesi inayomkabili naibu wa rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang. Prosecutor Bensuda na ambaye tumemuomba kama sisi waadhiliwa, tumesikizana na tumefanya mapatano mzuri, na kwa hiyo kesi zote ambazo siko za Wakenya huko ICC siwe zimetolewa. Wakiwa zaidi ya 1000 kwa idadi, wanapendekeza maridhiano kama njia mwafaka ya kudumisha amani humu nchini, na kusisitiza kuwa walitumia mahakama ya ICC barua mwezi Agosti mwaka jana, na mara hii wanalenga kutumia barua nyingine kuhusiana na swala hilo. Tunaomba serikali tusimame na sisi, kwa sababu sisi ndio tuliumia, na tunakubali na tuna uwezo kusomeana, na tuna uwezo kwa sababu kama sisi ndio tuliadhiriwa, hakika tutamaliza mambo. Hata hivyo, kuna wale ambao hadi sasa hawajaweza kupokea fidia kutoka kwa serikali, na wanaitaka itimize ahadi yake ili waweze kubadilisha maisha yao. Serikali wakati imecompensate watu ambao walipea shilingi 1400, kuna wengi ambao wameachwa, ambao waliadhirika.
Jamaa hawa ni kutoka maeneo tofauti humu nchini kama vile Nairobi, Nakuru, Kakamega, Busia na Uasin Gishu na vile Kisii, ambao walikusanyika huko Timburua, kaunti ya Uasin Gishu kuwasilisha ombi hilo. Francis Mtalaki, Mbiu ya KTN. Wakazi wa kijiji cha Kambi Swahili, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wana kila sababu ya kufurahi kufuatia mpango wa kupata umeme bila kulipia ada ya usambazaji. Mpango huu unafadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia ikishirikiana na serikali. Kwa Eunice Kilimo, ni ndoto ambayo imetimia. Ndoto ya kupata umeme katika nyumba hii ya nyasi. Mama huyu wa watoto 4 ambaye ni mkazi wa kijiji cha Kambi Swahili, Marakwet, amefaidika pakubwa kutokana na mpango wa kuinua viwango vya maisha wakazi ambao ni wa vitongoji kwa kupewa umeme bila kutozwa ada ya usambazaji. Furahia kwa sababu amepata stima, anasoma mzuri bila matatizo, hata tunasaidia hata jirani yetu kwa sababu nimepata stima. Mpango huu umefadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia kwa ushirikiano na serikali. This program is a partnership between Kenya Power and the World Bank, where the World Bank contributes 19,350 and Kenya Power contributes 11,970 to make a total of 32,480. And the customer does not have to pay any amount. Aidha, Tare ambaye ni mkurugenzi wa shirika la umeme nchini tawi la North Rift amesema kuwa katika mpango huu nyumba 50,000 zimepewa umeme, na katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wanalenga kusambaza umeme katika nyumba 5,000. Gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Togos amepongeza mpango huo akisema kuwa utasaidia kuinua viwango vya maisha wakazi. It's one of the projects that will bring people of this country to the same level, because initially power used to be associated with the rich people who can afford to pay maybe 32,000 plus also the cost of wiring. Maybe on an average, if you don't have like 100,000, you could not get power. But now we can see that without even paying anything, you can be connected to electricity so that you can pay as you consume. Tukiachana na hayo, siasa za wiki hii zimeshuhudia Jubilee na CORD wakipigania uungwaji mkono wa wapiga kura wa eneo la Ukambani, hasa kaunti ya Machakos. CORD ilikuwa ya kwanza kubisha hodi wakielekeza kampeni zao za Okoa Kenya. Halafu hapo jana Rais Uhuru Kenyatta amewasili kwenye shughuli ya kuzindua mradi, lakini akatumia fursa hiyo kuwaponda wapinzani wake. Kalonzo Musyoka ambaye anatizamwa na wengi kuwa kiongozi wa jamii ya Wakamba amesisitiza kuwa ziara ya rais ni kuwapaka mafuta wakazi wa Machakos ambao tayari wameamua mustakabali wao. Francis Mtalaki anatathmini kamili. Kaunti ya Machakos ina jumla wapiga kura 445,096 waliosajiliwa, kura ambazo zimekuwa zikilengwa na miungano ya Jubilee na CORD wiki hii katika ziara zao. Na isitoshe, kaunti ya Machakos wengi wanaitizama kuwa kielelezo cha kura za Ukambani. Walipofika CORD wakiendeleza kampeni zao za Okoa Kenya, mwavuli ambao Jubilee imekuwa ikiwasuta kuanzia siasa za mwaka 2007 mapema badala ya kushughulikia gurudumu la maendeleo. Hata usiogope, kata wewe mwenyewe, kata kalole kata. CORD haikuchelea kutupa mshale wa kwanza kwa kuibana serikali kwa masuala kama vile usalama, ukabila na ufisadi. Wizara ya usalama, ile shida iko huko ni corruption. Wizi ya mali ya umma inafanyika huko. Hakuna kazi yote ambayo inafanyika huko. Tayari kina Khalwale Orengo Junior wameweka mikakati ya kutafuta na kumulika wezi, na tutawapeleka kwa jela. Vile Nyerere alifaulu kuangamiza ukabila Tanzania, alisema ataki wale makabila, na Tanzania kuna makabila zaidi ya 142. Hapa tuna 42. Ni matamshi na semi ambazo Rais Uhuru Kenyatta akifungua mradi wa umeme wa shule moja huko Tala, kaunti ya Machakos, alitumia fursa hiyo kuwakosoa vikali wapinzani wake. Kazi ndio ya muhimu,
Wananchi wanataka maendeleo mashinani, sio kelele ya pesa mashinani, ni kazi mashinani. Kenyatta alitumia mradi huo kuusuta upande wa upinzani na kusisitiza kuwa kivumbi ni mwaka 2017 na kuwa jitayarishe ipasavyo. 2017 itakuja. Basi ujipange, ujiulize ni wapi ulifanya makosa, upange polisi zako kiupya, urudi basi 2017 tushindane tena. Si mara ya kwanza kwa CORD kumwonya gavana wa Machakos Alfred Mutua dhidi ya kujihusisha na upande wa Jubilee, lakini akiwa nyumbani mwa gavana huyo, Kenyatta alimtetea Mutua vikali, huku Mutua akionekana kuliwaza na hatua hiyo. Mwananchi anajua ni kwa nini alichagua mtu fulani. Sio mimi niende niseme ya kwamba siwezi kufanya kazi na gavana Mutua kwa sababu ni mtu ya CORD. Nyinyi ndio mnajua ni kwa nini mlimchagua. Yangu ni kufanya na yeye ndio tujenge Machakos County na Kenya. Ni maneno ambayo Kalonzo Musyoka anayetizama na wengi kwa kinara wa siasa za Ukambani sasa amepuuzilia mbali na kusema kuwa matunda na ahadi aliyokuja nayo Rais Uhuru Kenyatta hayataweza kuwashawishi wakazi kujiunga na serikali. Tutaki masiasa hii ya ukabila na ushenzi. Tunataka kazi ya kutuletea stima, ya kujenga barabara ya mzee wetu, na tunataka kusema tutafanya hivyo. Akiongea katika hafla ya mazishi ya mwenda zake Ruth Mutua huko Mbiu, kaunti ya Machakos, Kalonzo alidai kuwa serikali ya Jubilee imekuwa ikifuja pesa za umma kupitia ziara nyingi za rais maeneo mbalimbali nchini, huku ikitoa madai yasiyo na msingi. Francis Mtelaki, Mbiu ya KTN. Mwanafunzi mmoja mwenye umri wa miaka 14 wilayani Wundanyi, Taita Taveta anakabiliwa na tishio la kuacha masomo iwapo hatapata msaada wa matibabu kwa maradhi yanayomwathiri. Aidha, mamaye msichana huyo wa darasa la 6 amemkimbia na kumwacha mikononi mwa babake. Pata taarifa zaidi. Masaibu yanayomkumba msichana huyu mwenye umri wa miaka 14 ni yale ambayo huwakumba baadhi ya wanawake baada ya kujifungua: kushindwa kuzuia haja ndogo na hivyo kuvuja, hali ambayo huitwa fistula. Inasikitisha kwamba ni hali hiyo ndiyo imemwathiri mwanafunzi huyu wa darasa la 6 hapa Weruga, Taita Taveta. Jen, ambalo si jina lake halisi, amekuwa na tatizo hili tangu kuzaliwa kwake, hali inayomsikitisha sana. Alafu watoto wanaanza kunicheka. Nilienda Mombasa ngaambiwa hakuna daktari. Alafu ndo tukarudi. Huwa wananipea pampers nifunge. Alafu John kufika wananiambia nenda nyumbani. Tunasinga darasani. Magonjwa natoka, alafu ninaambia na watoto wetu tunajikojolea. Cha kuvunja moyo zaidi ni kwamba mamake Jen alimtoroka baada ya kubaini kuwa anaathirika kwa hali kama hii, na basi kumwacha mikononi mwa babake na nyanyake. Huyu ndio mtoto wangu, sasa ni bibi yake akawacha mtoto. Alipomwacha ndio nikamshika. Nikamwambia mtoto wangu usiwe na shida, mimi niko. Nitakaa na huyu mtoto mpaka atakuwa. Niko naye. Nikawa naye, mimi napeleka hospitali, anaangaliwa miguu, anaambiwa hakuna shida. Tukaambiwa na walimu tumpeleke huko Kijabi. Tulipompeleka alihudumiwa. Akapewa madawa, akaangaliwa kila kitu. Lakini hakuna faida yote tulipata pale. Mtoto bado anaendelea tu vile vile alivyo. Kutokana na umasikini mkubwa na hivyo kutokuwa na uwezo wa kupata matibabu, Jen analazimika kustahimili aibu anayopitia shuleni. Kulingana na naibu mwalimu mkuu Nancy Mwakugu, ari yake ya masomo imeshuka mno. Na mara nyingine hata haja kubwa hutoka. Na hapo mbeleni alikuwa na shida nyingi sana. Kwa sababu watoto walikuwa wanamkimbia kwa sababu ya ile harufu mbaya. Wanamuogopa, wanamcheka. Sasa ikabidi sisi kama walimu tufanye nini? Tuzungumze na watoto, tuwaelezee kwamba hii ni shida imempata, tukawabembeleza, tukawakansel mpaka wakazoea kuishi na yeye.
Juhudi za walimu wa shule kumnunulia sodo za kumsaidia hazijafua dafu, kwani mara nyingi analazimika kwenda nyumbani kutokana na kushindwa kuimudu hali yake. Nakaa naye kwa kuvumilia pale darasani kwa sababu ya harufu ya mikojo na harufu ya haja kubwa. Mara nyingine sisi kama walimu tumekuwa tukitatizika mpaka tunamchangia ili tuweze kununua pampers, lakini kwa sababu ni msichana mkubwa, akiendelea ikifika saa 4:30 hivi pampers ishaloa mikojo, yani inabidi tu anakaa kwa shida. Babake Jen anasema kuwa mwanawe amekuwa na matatizo tangu alipokuwa mdogo. Ningekuwa na uwezo vile tulikuwa tumeambiwa, huyu mtoto angekuwa angepona, lakini kukosa ule uwezo wa kumpeleka mbele kama kifedha hivi. Iwapo Jen atapata msaada, basi ndoto yake ya kuwa mwalimu itatimia. Na michezoni, klabu ya Sevilla ya ligi kuu ya Uhispania imeshinda taji la ligi ya Europa baada ya kucharaza klabu ya Dnipro ya Ukraine. Sevilla ilifunga mabao 3 dhidi ya 2 ya Dnipro jana usiku na kujipatia taji la 4 katika mashindano hayo. Kwa kushinda taji hilo, Sevilla imefuzu kwa dimba la bara Ulaya msimu ujao. Mtazamaji, naarifiwa kwamba muda umetupa kisogo na basi itabidi nimesalimu amri. Taarifa hiyo utaipata kwa upana mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo. Asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Naitwa Mary Kilobi, kwa heri.